Eh, bana yes, na kwazi guys, hapa ni Beyond Vision TV, kuna mdogo Janzo Project M Tumbada. Au sio bana, leo tumekuja amazing sana, tupo na shemeji yetu ambaye anapendeki bana. Alafu tuko na Mr. Monster nyuma ya kamera, au sio zako kile zao nyama. Au sio, let's go guys, vipi? Oh. Uko poa? Mm. Mshe vipi lakini? Fresh. Mbona kinyonge shemeji? Kawaida. Kawaida vipi? Sijaelewa mazingira ya kula nini? Nishakula nini, nimeshiba mpaka mwisho. Au sio? Yeah. Ya, lakini tungependa kujua kwamba maendeleo ya kazi zako zikoje, hali yako ikoje, labda nyumbani wakoje? Ah, mimi ni mzima, nyumbani ni wazima kabisa. Hivi lakini sana afya yako, afya ikoje sasa hivi? Sisi hapa tunavyojua kwamba shemeji yetu hapa yuko mimba. So ambaye ni ya brother ni yangu fis, labda maendeleo yakoje mimba yako? Sina mimba mimi. Oh my gosh, ameseme tu kwamba yupo mimba. Labda tu tungependa kujua kwamba hayuko mimba kistaili gani? Maana tumefanya exclusive na Young Fish, ameseme tu kwamba wewe ni mke wake wa pili. Sasa ameseme tu kwamba hayuko mimba. Labda tungependa kujua kwamba ilikoje mpaka aseme kwamba hayuko mimba. Hebu tujue kwanza ilikoje. Mimi nimeshaambia mimi sina mimba. Cha kwanza. Cha pili. Yaani sija hata naweza nikasema aje. Yeah, ukisema tu kwamba uweze kujua kama unaweza kusema je hapo nakosea kwa sababu gani? Fisemeseme tu kwamba wewe ni mke wake wa pili ambaye ana mimba yake, au sio? Kwa very soon hapa atakuchukua uwe mke wake rasmi kabisa. Maana mtu akiwa mimba ya mtu fulani ambaye ni Young Fish, tayari hapo ni mke wa mtu. Sema tu kasoro kuja nyumbani kwake. Labda tungependa kujua kwamba wewe kama apendeki shemeji yetu, unaweza kusemaje? Kiseme tu kwamba uko mimba, hiyo shina kulitoaga nini? Eti nitoaga. Ningependa kujua sasa. Hapana, sikutoaga na mimi sina mimba na siwezi nikaolewa na Fisi kwa sababu ni mtu ambaye hajielewi. Hey, sema tu kwamba hawezi kuolewa na Fisi tu kwamba hajielewi. Labda tungependa kujua kwamba ile issue ya wewe na Fisi ilikoaje, ndio kasema tu kwamba una ujauzito wake. Sasa tupende kujua kwamba ilikuwa kike ama vipi, au ulikuwa na mtesti ama vipi, tujue. Ah, ile mimi kwa upande wangu naweza nikasema ilikuwa kike. Yes. Alikuja akaniomba akasema ni tu yani nimsaidie afanye kiki kwa sababu mziki wake uende. Nikamsaidia, afu akaja akaniingiza mjini, akafikiria ni mtoto wa mjini sana, kumbe ni mtoto mdogo sana tu. Labda ulimchukuliaje kuhusiana na hilo swala kabisa kwamba alikuja kwako kuomba kazi bwana tufanye kiki ili tupate brand? So na sasa hivi brand unayo, afu na comment zipo nyingi sana, afu tukimagine wewe na Young Fish mendana bana, sio? Alafu watu ni wengi sana, amesema tu kwamba yeye Young Fish aendane mpaka sielewe. Hebu tujue kwanza sisi namchukuliaje kama wewe. Yaani tuendane sisi namchukulia kama mdogo wangu atatu kunifuata huko. Basha, watatu kufuata. Ina maana kwenye mambo ya mahusiano hapa waweza, sio? Yaani mimi sina naye mahusiano na sijawahi kuwa naye mahusiano na sina mimba na sijawahi kubeba mimba yake. Sasa lakini ilikuwaje mpaka Fisa kukushawishi kwamba ebana tufanye kiki ili tupate brandi, wakati mwingine tupate mashabiki wengi? Sasa ulikubalije wewe ali au alikupa hela nini? Si tena nipa hela, Fisa alikuwa ni karafiki kangu tu hapo nyuma. Kwa hiyo nikaona siwezi nikamwangusha nimsaidie kiivo. Nilivyomsaidia akajiona amekuwa sana, amekuwa na akili nyingi. Ah, na mimi nikaona tu ni mchane wakavu, mimi sina mimba yake. No. Maana nimefuata kauli yako, imesema kwamba ulikaona ukafuatilie, au sio? Maana ni kenyewe ka design gani, ka kijiti au ka kamoja ka sindano fulani hivi. Yaani hako ni ka sindano kwa kushonea kwenye cheriani. Au sio? Mm. Lakini bana, nimefuatilia account yako bana, account ya Young Fish. Mashabiki ni wengi sana ambao wamecomment kusema wewe na Young Fish. Alafu watu wengi wamependa sana muonekano wako na muonekano wa Young Fish, eti kwamba yeye ameendana. Ungesema tu kwamba Young Fish ni kashindano fulani hivi kacheriani, na kwa sio kweli, au sio? Ila tujue kwanza, labda tulipata kujua ukweli ndani yako wewe na Young Fish. Young Fish alitumia mbinu gani hadi kafika tu kukubali kwamba Young Fish basi fresh, nimekuelewa, utafanya hiyo kazi? Yaani aliniomba sana mpaka nikawa namsikia huruma. Akaniambia nisaidie ndugu yangu nifanyie hiyo kazi. Nikamfanyia hiyo kazi. Yaani sijui kama naweza nikasemaje kwa sababu mimi nina hasira naye, sitaki hata kumuona. Si anyway shemeji, ukisema tu kama na hasira naye fresh, lakini Young Fish mwenyewe ambaye ni brother amesema tu kwamba ulikuwa mimba na baada ya hapo mkaenda kutest ili apate uhakika kutokana na nyumbani kwenu, wakakuita kikao wote bwana apeleke njoo tukoone vizuri huko mimba ya msanii fulani ambaye ni Young Fish. Kwa hiyo kuanzia leo unapelekwa kwa mume wako ambaye ni Young Fish. Alafu Fish nimefanya exclusive naye, amesema tu kwamba eh bwana apendeke mimi simjui, namjua lakini ni best yangu tu, na ilikuwa kama ni kiki tu. Mbaya zaidi, sawa, mkaenda pale hospital pale diwani pale mkatesti. Kafika tu bwana apendeke yuko free, hayuko mimba, umeshaona eh? Sasa ikasemekana kwamba mke wa Young Fish ambaye ni Anita Queen akasema tu kwamba mume wake hawezi kutoka na mtu ambaye kama wewe.
ambaye ni apendeke. Kwanza cha kwanza muonekano na kushinda uzuri hivyo hivyo anavutia kwa kushinda, ina maana hauwezi kutoka na mtu kama wewe. Labda unaweza kujibu kitu gani ambaye ni mke wake Young Fizz? Yaani yenyewe mimi naona kama kujibizana nao ni kama napoteza muda, kwa sababu wote wawili ni watoto wa familia yao ni moja. Kwa hiyo nikisema eti ni